tunahitaji hewa safi kwa afya ya viumbe hai, tunahitaji maji safi kwa afya ya viumbe hai, tunahitaji ardhi safi yenye rutuba ya kutosha. Karibu mtazamaji katika kipindi chako maalum kinacholenga kukuhabarisha na kukuelimisha juu ya masuala mbalimbali ya utunzaji wa mazingira na faida zinazotokana na utunzaji huo. Tanzania ni moja kati ya nchi nyingi duniani ambazo zimeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa ya utunzaji wa mazingira, na ndio maana kila mwaka serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wamekuwa wakiadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa tarehe 1 hadi 5 ya mwezi Juni kila mwaka. Katika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani mwaka huu ambayo kitaifa yalifanyika mkoani Mwanza na kubeba kauli mbiu isemayo tunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, yalifunguliwa rasmi na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira Mheshimiwa Engineer Dr. Binilith Mahenge. Kwamba swala hili ambalo tumeweka kwenye sherehe zetu za siku ya mazingira duniani mwaka huu kimataifa, kwamba chukua hatua ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo sisi tumesema tunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kumbe linawezekana likishirikishwa katika ngazi zote, ngazi ya kitaifa, ngazi ya kimkoa, halmashauri, mpaka ngazi ya kijiji. Sio swala la mtu mmoja. Niwaombe Watanzania wengine waige mfano huu ambao tumesema maeneo nzuri linapendeza, lakini sio tu kupendeza, lina shughuli za kiuchumi, ufugaji wa nyuki. Na niwaombe tu kama muongeze mizinga 80 ni kidogo, halmashauri ione namna ya kuingiza kwenye vikundi vyake. Tutakuwa na vijana hapa, mnaweza mkawashirikisha wakaja wakafuga nyuki kwenye msitu huu. Zile hela mnazopewa za vijana kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, msana watoto, mnaweza mkawatengeneza vikundi wakafuga nyuki. Sio jamani? Kwenye msitu mkubwa hekta 54 ni kubwa. Kwa hiyo mnaweza mkaka vikundi mbalimbali ambao vitapewa majukumu ya kulinda, lakini vile kuzalisha hiyo uchumi wao. Kama lilivyo lengo la maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani ni kuwapa watu fursa ya kujifunza, kubadilishana mawazo na uzoefu na kutoa elimu ya masuala ya mazingira. Mradi wa hifadhi ya mazingira ya Ziwa Victoria awamu ya pili, LVEMP II, nao haukuwa nyuma katika kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika kutoa elimu ya mazingira, lakini pia kubadilishana uzoefu kupitia vikundi mbalimbali vilivyo kwenye mradi huo. Mradi wa LVEMP awamu ya pili unaotekelezwa kwenye nchi zote za Afrika Mashariki ambazo Ziwa Victoria limepita, walituma wawakilishi wao kwenye maadhimisho hayo jijini Mwanza, wakiwemo wana vikundi kutoka kwenye nchi husika na hivyo kuweza kuungana na wenzao wa Tanzania. Wakiwa mkoani Mwanza, wadau hao wa mradi wa LVEMP awamu ya pili walitembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye wilaya tofauti tofauti za mkoa wa Mwanza. Lakini kabla ya kutembelea miradi hiyo, walibisha hodi kwa viongozi wa serikali ngazi ya wilaya. Ulivyosema wewe mwenyewe kwamba mradi wetu ni mmoja katika Afrika Mashariki yetu wote. Lengo lenyewe kuhifadhi ziwa letu lisiwe na uchafu, liendelee kuwepo, lisitoweke katika dunia. Maana Ziwa Victoria sio letu pekee tu sisi Afrika Mashariki, ni la dunia. Kwa hiyo kila tunapokwenda huku unachukua hiki na kuweka huku, na vina hakika kama nilivyosema mzetu kutoka makao makuu ya mradi, mtaona, mtatuelekeza. Lakini vile vile kama tulivyojifunza na sisi kule Kenya, na nyinyi inawezekana kuna mambo mawili matatu pia mtajifunza, kwa sababu mradi wetu ni wa uwiano. Lengo letu ni kutunza mazingira. Utekelezaji miche 49,000 tayari Magindi. Mwangoba miche 344 tayari, kwa maana ya utekelezaji wake. Bajeti kama nilivyosema awali, kilimo, hifadhi, maji na udongo, mradi wa kwanza. Michoro maeneo ya makinga maji na uzibaji makongoro imekamilika, ni miti 16,000. Namba 3, mradi wa kuvuna maji ya mvua Shigala sekondari, matenki 7 yamekwisha kujengwa katika vijiji
vya Mwamjawa, Mwamgoba, Mwagindi, Mwamagigisi na Busami. Mradi huu ulitekelezwa na halmashauri ya Magu. Namba 4, mradi wa ujenzi wa lambo moja kijiji cha Mwamkala. Mradi huu umekamilika na sasa unafanya kazi, mtauona. Namba 5, miradi mitatu ya ufugaji nyuki eneo linaloitwa Busami, Mwamgoba na Sanga. Mafunzo kwa CMC, serikali za vijiji na walengwa yamekwisha kufanyika. Mizinga 140 imetengenezwa Busami na tayari lita 150 za asali zimevunwa, na mizinga 66 kwa sasa ina nyuki. Mtakwenda kuiona, ni mradi mzuri wenye tija kwa maana ya maendeleo ya watu. Sanga, fedha imeombwa kwa ajili ya kutengeneza mizinga 120. Tunashukuru sana mradi wa LVEMP 1 na LVEMP 2 kwa sababu unatoa chachu ya kuwa na ufugaji wa samaki, ili basi kwa watu waendelee kuwa na ujasiriamali katika maeneo hayo, lakini pia na uendelezaji wa shughuli za utalii hususan katika visiwa na mwambao wa Ziwa Victoria. Ujumbe huo wa LVEMP kutoka nchi za Afrika Mashariki uligawanyika katika makundi manne ili kuwezesha kutembelea miradi mbalimbali ya LVEMP awamu ya pili inayotekelezwa mkoani Mwanza kwa lengo la kujifunza na kubadilishana uzoefu. Wakiwa kwenye miradi hiyo ambayo lengo lake ni kutunza mazingira ya Ziwa Victoria na wakati huo huo kuinua uchumi wa wananchi wa maeneo husika, waliweza kupata taarifa mbalimbali za utekelezaji wa shughuli za miradi zilizotolewa na wanavikundi wenyewe na kufuatiwa na kipindi cha maswali na majibu. Halmashauri ya wilaya imeweza kutupatia ofisi kwa ajili ya shughuli za mradi wa LVEMP. Kwa hiyo mratibu na timu yake wanasema ambao wanafanya kazi na wanakutana ili kuweza kufanya shughuli za mradi. Vile vile mradi wa LVEMP wilaya Mwanza wameweza kutupatia gari kwa ajili ya utekelezaji wa mradi na pikipiki tatu. Vile vile tuna miradi ambayo 23 ambayo sasa hivi inatekelezwa, mingine imekamilika na mingine iko katika hatua mbalimbali. Kingine ambacho tumefanikiwa, ni jambo tumefanikiwa ni kwamba tumeweza kwa kipindi cha mwaka huu tumeweza kupanda miti 105 katika vijiji 15 ambavyo viko kando kando wa mto Simiu. Vile vile tuna miradi ya ng'ombe 4 na tumeweza kununua ng'ombe 58 katika vijiji vya Malita, Kizungu, Mabayanda na Kadoto. Vile vile tunayo mashamba, kwa sababu hao ng'ombe watahitaji chakula. Tunaanzisha mashamba darasa kwa ajili ya malisho ya mifugo katika vijiji vya Malita, Mabayanda na Kadoto. Tayari tushaweka ule mpaka wa mto Simiu, ile mita 60 tayari tumeweka kuanzia mwanzo wa wilaya yetu mpaka mwisho, ambapo eneo la kilomita 82.5 limewekwa mpaka. Kuwepo na mshikamano wa kikundi usio regarega. Kuwepo mizinga 140 ya nyuki. Kuwepo kwa banda 4 ya nyuki. Kuwepo kwa nyuki kwenye mizinga. Kuwepo kwa mavazi ya kulinia au kuvunia asari. Na kuwepo kwa usajili wa kikundi. Kwanza ni mafunzo ya kamati ya CMC pamoja na uongozi wa halmashauri ya sekta ya kijiji. Pili, uchoraji wa ramani wa kuweka makinga maji maeneo ya shule ya sekondari Shigala ekari 40, shule ya Yordani ekari 20, shule ya Ilambo ekari 20 na ekari 20 sehemu ya Nyampingito, jumla ekari 100 ambazo zilicholewa ramani. Tatu, kutengeneza makinga maji maeneo ya shule ya Ilambo ekari 20, shule ya sekondari ekari 40, shule ya Yordani ekari 20, ya Mpingito ekari 20, jumla ekari 100 zilizohifadhiwa kwenye taasisi za shule. Itiri hii ina miti ya aina mitundula na miombo. Ina hekita 54 baada ya kupimwa katika uzinduzi wa mbio za mwenge mwaka 2005. Sisi kama wanakikundi tunatarajia kupanua zaidi mradi wetu wa kujiongezea kipato kutokana na mapato tunayoyapata kwa kuongeza mitumbwi mingine kwa ajili ya shughuli ya uvuvi, na baadaye tuanzishe utaratibu wa kukopeshana kwa riba
ili kila mwanakikundi aweze kufanya shughuli binafsi ambazo zitamuongezea kipato zaidi na kutunisha mfuko wa BMU. Lango hili linahudumia zaidi ya watu 3628. Kati yao wanawake ni 1864 na wanaume 1764 kwa ajili ya matumizi ya binadamu na mifugo na jamii nzima ya kijiji cha Sarusari. Kwa kunywa, kilimo cha bustani za mboga mboga, kunyweshea mifugo na kufanya kazi za ujenzi. Katika kijiji chetu kina miradi mbalimbali ambayo baadhi yake imeshaiona. Kati ya miradi hiyo ni mtambo wa kuzalisha gesi kutokana na kinyesi cha wanyama, yani biogas, ambao umejengwa kijijini kwetu katika kaya ya wanakijiji mwenzetu. Kumejengwa tenki la kuvuna maji ya mvua lenye ujazo wa lita 30,000 lililojengwa katika shule ya msingi Maleta. Mradi wa kilimo cha bustani ambao umeshanunua pawatila. Mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, upandaji miti ndani ya mita 60 za mto Simiu na upandaji katani kwenye mpaka wa mita 60. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye miradi inayotekelezwa kwenye vikundi hivyo, wana vikundi hao hawakusita kutaja changamoto zinazowakabili katika kutekeleza miradi hiyo ya LVEMP awamu ya pili. Uelewa wananchi kuhusu hii sisi sheria ya mazingira ya namba 20 ya mwaka 2004 ulikuwa ni mdogo. Na wananchi walikuwa kuna wao walikuwa na mdogo na hizi sheria ndogo ndogo za kuhifadhi mazingira. Vile vile katika ile miradi ya nyuki tuna hawa wadudu. Sehemu ambayo tunatumika ile mizinga kuna wadudu ambao wanapanda, kwa hiyo wanaathiri sana ile makundi ya nyuki kuingia kale kirahisi kwenye nani, lakini na vile vile hata jamii yenyewe mwanzoni kiwote wameanzisha huu mradi wa nyuki walikuwa hawana uelewa kwamba kumbe unaweza kutengeneza mzinga na nyuki wakaja wakaingia kirahisi. Kwa sasa hivi hiyo ni elimu ambayo sasa hivi nimepata na nani na nini. Alafu kwa miradi ya ng'ombe tunao tatizo la majosho kwa ajili ya kuogeshea wale mifugo. Kuwepo kwa wavamizi wa ngitiri nyakati za usiku. 2, kuwepo na watoa hoja hatarishi za mazingira kama vile kukata miti yote na kugawana viwanja. 3, kukosa mavazi ya ufugaji bora wa nyuki. 4, kuwepo na hoja binafsi kupinga miradi nyingine inayogusa miradi nyingine, mfano ufugaji nyuki. 5, kukosa mafunzo endelevu. Migogoro kati ya wanajamii wanaokamatwa wakati wa doria wakiwa na zana haramu za uvuvi. 2, kuwepo kwa uvuvi haramu. 3, elimu ndogo kwa jamii kuhusu suala la utunzaji wa mazingira na elimu juu ya udhibiti wa gugumaji. 4, vitisho kutoka kwa wanajamii wasiojulikana wanaotishia kuiba injini. Mazingira yetu Tanzania, wa Tanzania wote yaifadhi. Mazingira yetu Tanzania, wa Tanzania wote. Katika maadhimisho hayo ya siku ya mazingira duniani, licha ya wananchi ambao ni wadau wakuu wa mazingira kufanya shughuli mbalimbali zinazohusiana na utunzaji wa mazingira, LVEMP awamu ya pili ilitumia maadhimisho hayo kutoa vifaa mbalimbali vya kuboresha usafi kwenye halmashauri ambazo wamekuwa wakifanya nazo kazi, vifaa ambavyo pamoja na kuboresha mazingira lakini pia vitawasaidia kuwainua kiuchumi. Na kukabidhi hili trekta kwa ajili ya masuala ya hifadhi ya mazingira. Naomba mlitumie wananchi waweze kupata huduma iliyo nzuri na hatimaye hizi rasilimali zetu ziweze kukaa vizuri. Na kukabidhi huu funguo. Nashukuru sana naibu katibu mkuu. Asante. Tutatekeleza kama ulivyotuagiza. Asante sana. Lengo la serikali ni kuondoa umaskini. Sasa unapokuwa una trekta maana yake sasa umepata nyenzo. Sisi tumeshukuru sana watu wa LVEMP kwa kutupatia msaada. Naamini kwamba utakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wetu, kwamba
tutaweka utaratibu kwamba kila mwananchi ambaye amedhamiria kulima, kwa hiyo atalima sasa. Kwa hiyo ishu ya chakula, upungufu wa chakula utaendelea kupungua sasa, kwa sababu shida kubwa ya wananchi wetu ni nyenzo za kufanyia kazi ikiwemo trekta. Sasa kwa sababu tuna trekta, tumekabidhiwa tayari halmashauri, naamini kwamba shida kubwa ile kuwepo itapungua upande wa kilimo. Mto Simiyu unamwaga maji kwenye mto, amini kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo wananchi wetu watatumia matrekta kwa ajili ya kufanya shughuli ambazo zinawatoa kwenye kuharibu mto. Nje ya mto wataweza kulima, mbali na mto wataweza kufanya shughuli za usafi. Kwa hiyo ni matarajio yetu makubwa kabisa kwamba matrekta haya yatatusaidia katika kuimarisha shughuli za usafi katika mazingira yetu mbali na mto Simiyu. Hivyo mto Simiyu utabaki kuwa safi na maji yatatiririka kwenye Lake Victoria yakiwa safi na salama. Kwa hiyo lengo la kuimarisha usafi wa ziwa Victoria litafanikiwa. Wanufaika na matumizi ya biogas inayotokana na kinyesi cha ng'ombe nao wanasema nini juu ya mradi huo unaotekelezwa chini ya ufadhili na usimamizi wa LVEMP awamu ya pili. Mimi ndio mama familia hii. Napenda kuishukuru serikali kwa kutuletea hii gesi hii. Ina faida nyingi ambazo nazipata. Kabla sijapata hii gesi nilikuwa natumia tela tatu za kuni za mkokoteni kwa mwaka. Lakini tangia nimeanza kipindi kifupi nafikiri natumia kiasi kidogo sana. Kwa sababu shughuli zote tunatumia hapa labda tu kwa ajili ya kusonga ugali. Kwa hiyo matumizi ni mazuri sana. Ninapenda tu kuhamasisha watu wote na ninaomba watakao kuwa tayari waje waone jinsi ya matumizi haya. Katika siku ya nne na ya mwisho ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na wanavikundi wa LVEMP awamu ya pili mkoani Mwanza, kila kikundi kilikaa na kufanya majumuisho ya yale walioyaona na kujifunza kwenye miradi waliotembelea. Kwanza tumeweza kuona kwamba wenyeji au jamii imeweza kuichukulia kazi hii kama yao wenyewe. Na wametia bidii na wanaweza tunaona wakipata matunda. Kule mtoni wamepanda miti na kuitunza. Na wameweka sheria za kuhakikisha kwamba miti hiyo itanawiri na itakuwa na kuweza kutunza huo mto. Na tunajua kwamba mto huu maisha yake ni hiyo miti ambayo tumepanda pale kando yake. Manake hiyo itaongeza itasaidia mnyonyoko wa udongo upunguke kule kando kando ya mto na hata kutoka kule mashambani mwetu. Pili tumeona uzalishaji wa asali. Tumeona wameweza kuweka mizinga mingi. Na tukiona vile tunaona wataufukuza umaskini. Manake kila wako na mizinga zaidi ya karibu 200. Na wametia maanani mafunzo ambayo wamepata. Na kwa hivyo tunaona kwamba umaskini utaondokea. Kwanza ametuongezea ari ya utekelezaji wa miradi hii ambayo tumeonyesha wameiona, na ile mengine ambayo tujaianza, manake tujitahidi kutekeleza kwa bidii zaidi. Pale tulienda kwa tree nursery, madam amesema walifanya kazi. Ijapokuwa ni kazi ya community walifanya, na wasipopatiwa ushauri sana hiyo nursery inaweza isha na kuna mwingine ataweza kutengeneza kazi pale, kwa sababu hajaona manufaa ya kibinafsi. Wakati alitengeneza miti akapatia watu, na hajaona yeye mwenyewe alienda na nini nyumbani. Basi waambiwe hiyo nasari yao iwe commercialized. Sijui commercialized kwa Kiswahili kibiashara. Ya ili watute miti wakiuza wataona matunda yao. Viongozi wenye dhamana ya kusimamia mradi huo nao wanasema nini juu ya maadhimisho hayo, lakini pia mradi mzima kwa ujumla. Mradi huu tumeutekeleza kuanzia mwaka wa 2009. Kwa sasa hiyo imekuwa ni kama tuko kwa mwaka wa 5 wa utekelezaji wa huu mradi. Tumepata mafanikio mengi kupitia huu mradi ambapo umefadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia. Kwa kila nchi kama Tanzania wamepata wamefadhiliwa kwa takriban milioni 32,500,000. Kenya wamepewa milioni 30
Uganda nao milioni 27, na vile vile tunayo Rwanda na Burundi ambao wamefadhiliwa kutekeleza huu mradi kwa takribani milioni 15 kwa kila nchi ya Rwanda na Burundi. Mradi huu una components 4, moja ya kwanza ikiwa ni managing institutional strengthening institutional capacity for managing water and fisheries resources. Kuna ya pili ambayo inazuia uchafuzi kutoka kwenye manispaa, kwenye viwanda, na kuna ya tatu ambayo sasa ndio tunashiriki na jamii ambayo inazuia maneno ya kuimarisha chemichemi za maji ambayo yanaenda katika ziwa Victoria yakipitia katika mito tofauti. Katika hapa Jamhuri ya Tanzania tunafanya katika bonde la mto wa ziwa wa Simiu, Kenya ni mto wa Nyando, Uganda ni mto wa Katonga, na upande wa Rwanda na Burundi ni Kagera. So yote hale ndio tunatekeleza huu mradi, haswa mambo ya kulinda chemichemi na kuhifadhi mazingira ambayo kwenye maji yanatoka. Ni vizuri wenzetu pia wa nchi za jirani ambao tunatekeleza mradi huu pamoja wakaja pia wakaona ni kitu gani tunafanya, ili waweze kujifunza labda kutoka kwetu, na watakaporudi kule ili waweze kuchukua yale yaliyo mazuri huko kwetu na kwenda kuyafanya kule kwao. Kwa ujumla wamefurahia sana kazi tunayofanya, kwa sababu inalenga moja kwa moja jamii zetu ambazo zina ni jamii ambazo ni za chini, lakini miradi tunawapa inawasaidia kuongeza kipato, lakini pia kuboresha hali yao ya maisha. Changamoto kubwa ni elimu. Ni kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi ili waweze kuelewa faida ya miradi hii. Na mara nyingi katika wale ambao wamefanikiwa, tumewapa miradi, wamefanya na wamefanikiwa, hapo naona sasa watu wengi sasa wanajua la kumbe kuna kitu kizuri kinafanyika hapo, ndio wanakuja wengi sasa. Sana kwa mradi mara nyingi una mwanzo na mwisho. Unapokaribia mwisho wa mradi, watu wengi wanakuja wanasema na sisi tunaitaka hiki, na sisi tunaomba tufanyie hiki, lakini tayari mradi unakwenda mwisho. Lakini tunajitahidi, kwa sababu maji ya ziwa Victoria tunajua haya ni maji shirikishi. Lakini niwashukuru sana kwa ajili ya hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa na sisi kama wizara, kwa sababu mwanzoni awamu ya kwanza ya huu mradi wa LVEMP ilikuwa chini ya makamu wa rais. Awamu hii ya pili iko chini ya wizara ya maji. Na ndio maana tunaendelea sasa kushirikiana kwa nguvu zote ili wananchi wetu tusiishie tu kuambia hifadhi mazingira. Shimetunga nesote kwa pamoja katika kuya hifadhi mazingira. Tunza mazingira ili kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Shimetunga nesote kwa pamoja. Kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Gharib Billal, ambaye alitoa zawadi kwa washindi wa masuala mbalimbali ya mazingira kuanzia taasisi za serikali hadi watu binafsi. Ni matumaini yetu kuwa kupitia kipindi hiki kilichoandaliwa na mradi wa hifadhi ya mazingira ya ziwa Victoria awamu ya pili, umeweza kuona na kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanywa na wanavikundi waliopo katika mradi huu. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa marambo, ufugaji wa nyuki kando kando ya mto Simiwi, ulimaji wa mboga mboga, ufugaji wa ng'ombe wa kisasa, mradi wa biogas, ufugaji wa kuku, utunzaji wa mita 60 zilizo kando kando ya mto Simiwi, uvunaji wa maji ya mvua kwenye taasisi mbalimbali za serikali, pamoja na upandaji miti. Kumbuka, kutunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kila laheri LVEMP awamu ya pili, hadi wakati mwingine, kwa heri.